Na ya kwanza, sisi tunaheshimu katiba ya nchi yetu ya Kenya. Na sisi kama wajumbe, tusema kwamba ile kazi Mheshimiwa Rais alifanya jana ni kazi nzuri sana. Ni kazi ambayo sisi tukiwa wajumbe inatufaisha. Walie kuwa appointed jana wale wapya na wale waliokuwa kwa wote watapitia kwa veti hii ya wajumbe. Ndivyo ninaambia Wakenya wenzangu itia kwamba hakuna maana ya vita, hakuna maana ya ugombi, hakuna maana ya mambo mengi, kwa sababu hawa watu wanakuja kwetu. Na sisi tukiwa wajumbe tunaya kwamba wale waliokuwa kwa hizo viti ile kazi ambayo wamefanyia Kenya. Wakipitia kwa ile vetting tutawauliza kwamba wewe umefanyia mwananchi nini? 1, 2, 3, 4, 5 ndio tunaangalia. Kwa hivyo ninasema naambia wenzetu wa Kenya eti ya kwamba hakuna maana vita, hakuna maana kelele mingi, kwa sababu hao watu bandu wanaletwa kwetu katika pale bunge. Tutaangalia yule ambaye aliyekuwa katika hiyo uongozi. Ni kazi gani amefanyia Mkenya? Ni mambo gani amefanya katika nchi yetu ya Kenya katika kipindi ya miaka miwili iliyopita? Kwa hivyo nasema asante kwa Mheshimiwa Rais. For example, Kithure Kindiki ile kazi amefanyia Mkenya. Si Meru wala Mudharaka. Ile kazi amefanyia Mkenya. Ukienda Turkana Kithure yuko, ukienda Samburu Kithure yuko, ukienda kwa Anjelio Kithure yuko, ukienda kwa Turkana Kithure yuko, ukienda kwa Kalenjin Kithure yuko, ukienda kwa Meru yuko, ukienda kwa Wakamba yuko, ukienda kwa Wamasai yuko, ukienda kwa Taita yuko, ukienda kwa Pokomo yuko, ukienda kona zote za nchi yetu ya Kenya. Hajawahi kusimama hata kona moja. Hajawahi kufumzika. Na hajawahi kuingia ndege kwenda Uganda, neiba wetu. Hajawahi kuingia ndege kwenda Tanzania, neiba wetu. Hajawahi kuingia ndege yoyote kwenda mali. Unless ingie helicopter akikimbizana na hali dhababu na bandits wale ambao ni wakora wa ng'ombe. Ndipo nasema kwamba Mheshimiwa Rais, sisi tunasema asante kwa Meru kwa sababu ya kumleta Kithure Kindiki katika docket interior tena. Na tunasema kwamba wao wakiletwa katika kule bunge, tunajua kwamba lazima tutajua kwamba wewe ulifanyia Wakenya hii, walifanyia Wakenya hii, na wewe kama kufanyia Wakenya tunawaondoa. Na namba 3 ni kifunga. Sisi kama wajumbe tunaheshimu Gen Z. Gen Z tunaheshimu completely 100% because ni watoto wetu. Wanatoka nyumba zetu wakienda maandamano, wanatoka nyumba zetu wakienda kuongea vitu maana tuongea kule nje. Ya kwamba Gen Z msubiri ya kwamba ndio muone vetting ambayo inakuja wa wajumbe bila ambayo itafurahisha hata nyinyi. Na ya kwamba ukiangalia ile cabinet ambayo Mheshimiwa Rais ametengeza jana, kuna Gen Z ambao walioko ndani pale. Unaona? Kwa hivyo sisi tuko na imani na Wakenya, tuko na imani na mwananchi wa kawaida, tuko na imani serikali yetu kiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto, na hatuna vita yoyote. Ndivyo nasema kwamba wananchi wapendwa, tupatie nafasi kidogo, turundi mbunge next week, wakileta pale mbunge ndio mnaweza kuongea kwamba huyu alifanya hii, mbona amewekwa? Huyu alifanya hii, mbona amewekwa? Lakini tusema kwamba wote watafikia katika vetting ya wajumbe. Thank you.